Mashima. Hey. Yo. Nikeliwomba hivi. After the spectacular. Haki. Watu wameniomba. Tuache ujabamu wa Pireri. Scorpion Blue. Apige nane mara nane times nane plus nane minus nane. Yani Pireri Scorpion Blue. Na karatoga. Tafadhali. What's up? Singes, Beja Mundo, Nairobi, Mombasa,
gamba ona la yanga songa lima Nikwana fumbingi simeja kundo Nairobi mufaso gamba ona la yanga songa lima Mheshimiwa, acha maringo wewe. Baba, aje. Mimi nililiacha. Niliacha. Ah, umeokoka? Hivi this. Hivi this. Yaani umekuwa tu mbrizi. Hayo jamani. Mpaka kuja. Mambo. I'm good now, my man. Angalia hapa katikati. Haiwi ameshafika. Mashimo. Naomba tusalimiane tafadhali. Kaka brother, ulipenda kazi ya jeshi na tayari naona ushapata. Sawa. Eh, napangwa na the coxswain in charge. Mashimo, sikilia studio. Naomba Mashimo tafadhali uweze kusalimia wananchi pia waweze kujua umefika. Naomba tafadhali. Mosa mambo vipi? Asako ni aje, maima ndani ya nyumba. Itoa kaukosia. Kinaitwa nini? Itoa kimeoge?
Okay, na unibetwa first rally. Itakuwa kubwa sana, ziutu kwa hapa vibaya sana. Sababu ndo kuna event. Tunasepia kitu hapa. Hapa. Na kuna stage ama stage ni hii. Aina na mabasi wasia, tuko pamoja. Safi, wacha nitipange. Safi. Alo! Wapi nuru ya mashimo! Thank you! Kwa lugha ya mama tunasema domo hariga kogo zaimasu, yani thank you.